Nafikiri kuwa alikuwa anajaribu kufanya tendo la haramu. Soufiane Amrabat, Maldin piga pasi moja nzuri. Brahim Diaz, Edina ameingiza mpira moja nzuri, lakini leo mambo yamekuwa magumu kwa Ayub El-Kaabi. Kichwa chake kile kina toka juu kabisa ya lango. Free header ya Ayub El-Kaabi. Hili ni jaribio ambalo wengine Osman Kamara aliluka tupu, pamoja na Nathan Gassama pia aliluka tupu, kimwacha Ayub El-Kaabi akigonga mpira ule. Kama itatokea nafasi nyingine kama hii, wanavyomfahamu Ayub El-Kaabi, pengine inawezekana ni wakaenda kuchekea chooni. Ndio kuchekea chooni kinyanga. Sasa usiombe kutokea hiyo. Inaweza katokea timu taifa Mali kama atamwachia tu Ayub El-Kaabi mpira ya aina ile. Katika mchezo uliopita alifunga kwa acrobatic kick, mpira ambao ulikuwa kupiga kichwa yake, kupiga mkasa, kufunga bao la pili. Sasa hii cross kijana nyingine kama ile, si kila cross kama zile anaweza kukosa. Kwa ninavyomfahamu Ayub El-Kaabi. Brahim Diaz ni kwa ngumu. Ubisoma piga pasi moja nzuri, lakini wanaunasa tena Morocco. Meanza nyuma huku mlinda mlango Yasin Bono ameanza kwa haraka na yeye. Yale mpiga pasi moja nzuri, anafanywa madhambi. Mmoja anaamuru kuwa ni pigo huru. El-Nawi, Soufiane Amrabat, rejeshiwa tena mpira ule. Eddin El-Nawi, Mazrui ikiwa tena kule. Brahim Diaz anajaribu kumfinya mtu Brahim, lakini touch yake ya mwisho ile imekataa. Kama itaenda kuangaliwa katika vikure, kama itaenda kuangaliwa kwenye vikure Haitham Kurati kama atamuita Abdul Mefaya sijui. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo Brahim Diaz alikuwa anamwambia kitu mwamuzi kwa siri, lakini alikuwa anaonyesha kwamba kuna umuhimu wa kwenda kutazama mahala, na upo uwezekano pia ukijaribu kutazama macho ya mwamuzi hapo hiyo. Nathan Gassama anaweza akawa kwenye tendo bovu usiku. Hiyo ni kazi ya Haitham Kurati ambaye yupo kwenye chumba cha VAR kule kwenye vikure, video ya kumsaidia referee chumbani kule. Hiyo ndio kazi yake, kwa sababu mawasiliano yapo, wanawasiliana. Kama tumuita aenda kajiridhishe basi sawa, lakini nafikiri kwa mtazamo wangu mimi, kwa jinsi nilivyoona kwa mtazamo, basi na shaka na stahili kuwa ni mkwaju wa penalty. Kwa hakika anaenda kuangalia Abdul Mefaya, basi na shaka atakuwa ni mkwaju wa penalty, kwa sababu kisheria alishaanguka na ameshanyanyuka. Baada ya kunyanyuka, mkono sawa unapaswa kuwa katika sehemu yake ya asili, lakini ni kama kulikuwa na jitihada za kucheza mpira kwa mkono. Kulikuwa na jitihada, nikiangalia baada ya kunyanyuka, kulikuwa na jitihada za kucheza mpira kwa mkono, licha ya kwamba mkono upo katika sehemu yake, lakini kulikuwa na movement ya mkono kufuata mpira kabisa. Kinachobakia ni tafsiri ya mwamuzi kabisa. Aliuzoa hivi, yes, Nathan Gassama kama alikuwa anataka kuupeta hivi, alikuwa anataka kuufagia kwa mkono. Kulikuwa na jitihada za mkono kufuata mpira, kaufagia, ni kama ameufagia. Sasa Mefaya na maamuzi yake inabaki kuwa yeye ndio Pilato wa sheria 17 za kabumbu, lakini kwa mtazamo wangu mimi nafikiri inastahili kuwa mkojo penalty kabisa. Tusubiri kuona kile ambacho mwamuzi atakiamua. Gorbel
anafunika mwamuzi. Haipingwi Kinyandu, kwa sababu kabla hajaenda kuangalia kwenye VAR nilishafahamika kabisa ilikuwa ni style kwa mkojo penalty, kwa sababu mkono sawa ulikuwa katika nafasi yake ya asili kwa maana natural position, lakini kulikuwa na jitihada za Nathan Gasama huyo hapo kabisa kutoa mkono katika nafasi yake ya asili kupeleka sehemu ambapo mpira upo. Kama ukiangalia kwa umakini, mkono ulifuata mpira na akataka kama kufagia ama kupangusa mpira ule. Hapo ndipo mkwaju wa penalty ulipotokea. Pengine wanaweza kusema kwamba kulikuwa na tukio kama hili katika mchezo wa Afrika Kusini dhidi ya Misri, lakini utofauti ni kwamba katika mchezo ulioshuhudia Afrika Kusini dhidi ya Misri, mkono haukufuata mpira. Alianguka kwa ushika, lakini Yasser Ibrahim hakusogeza mkono kule katika mpira. Nathan Gasama alisogeza mkono kutoka katika nafasi ya asili kwenda kufuata mpira ulipo. Hiyo ndio tofauti, na ndipo penalty ilipotokea kabisa. Brahim Diaz ndiye ambaye anakwenda kukamilisha shughuli ile. Sura inaonyesha ishara ya hisia kubwa zaidi kwenye mpira huu, mpira muhimu. Ni penalty ya pili Morocco anapata baada ya mchezo wa kwanza ya Sofiane Rahimi kukosa mkojo penalty dhidi ya Makipandu wa Komoro. Djigui Diarra dhidi ya Brahim Diaz. Brahim Diaz huenda anaweza akawa sehemu ya ushujaa mwingine kwa usiku wa leo kwa Morocco. Anaweza akaanza kufungua au mambo atakuwa magumu, wakati Djigui Diarra na yeye anaweza akawa sehemu ya historia pia, kama anaweza akawabakisha mchezoni Mali kwa pigo hili la mkwaju wa penalty. Brahim Diaz anaweka ndani, anapachika bao. Brahim Diaz akicheza kwa mtindo, furaha yake machoni. Hawapo mashabiki nao waliolisubiri usiku wakiwa uwanjani, wamelipata muda mrefu, walisubiri kwa muda mrefu. Huyo hapo anaonekana Brahim akicheza kwa mtindo wa kutingisha mabega, akifaidi uondo usiku, na makofi anapigiwa. Ilikuwa ni miongoni mwa ufundi mkubwa ametumia Brahim Diaz. Kwa hakika alimdanganya Djigui Diarra kama anapelekea upande wa kushoto, lakini akahamisha akapeleka upande wa kulia. Djigui Diarra kuna malikiti akifunga bao lake la pili katika makala ya AFCON 2025, ikiwa ni bao lake la 10 katika jezi ya timu ya taifa Morocco. Ndani ya michezo 17 Brahim Diaz tayari ameshajipambanua michezo 17 na bao 10 akiwa timu ya taifa Morocco. Ni wastani mzuri kabisa kwa mchezaji kama Brahim Diaz, ambaye ndio kwanza akiwa anaanza kiria yake ya kabumbu kunako Simba wa Milima Atlas, timu ya taifa ya Morocco. Pengine ikawa ni bao muhimu kama jinsi Misri walivyofanya katika mchezo wa awali ambao mwavusha kwenda katika hatua 16 bora. Pengine Brahim Diaz ndicho ambacho anachokifanya kwa Morocco kuhakikisha kwamba anachukua alama 6 na kuwa vinara kukata tiketi ya kucheza hatua 16 bora AFCON 2025. Na ndio lilikuwa ni bao pengine la kumalizia dakika 45 za kipindi.